Niaje niaje wasee, Wolan, big up yourself for everybody, Gen Z, my millennial and all generations wenye mnataka good governance. Thank you for what you're doing for this country. Respect mazee for everything that you continue to do. Mimi naitwa Morara. I'm a lawyer, but for now nakuanga tu mse wa carpentry hapa mtaani na undanga furniture. Na today nataka niwapigie story na niwa inform kuhusu how you can recall your MP. Na how hard or how easy the process is. So stay with me and listen up. So leo nitaongea sheng ndo hii message ifikie hadi ule mse kabisa huko chini kabisa. So now wakati kuna unda constitution mpya ya Kenya, hii mnasikia imetupatia right ya kufanya maandamano na kupicket na civil disobedience. Hii constitution ilikuwa inaundwa, ilipasiwa 2010. So kati ilikuwa inaundwa, kulikuwa na feelings mobs za wasee kwamba inafaa tukue na procedure venye tunaweza recall watu wenye tuna elect, ili wakileta tu umbwakni tunawaita mtaani, tunaongea nao kidogo. For example, venye watu wa South Mugirango wanataka kuita Osoro, wabonge naye kiasi waelewe shidake na kuanga gani. So because of that reason, kukae kwa article ndani ya constitution ilikuwa inaitwa article 104. Na hiyo article 104 ilikuwa inakupea wewe Mkenya right ya kurecall MP wako akimess up, akitrip. So article 104 ikapeana hiyo right, lakini kuna kitu moja yenye watu walikuwa naandika hiyo constitution hawakufuasi ama hawakuifikiria sana. Walisahau kwamba some of our MPs wako na tabia mbaya sana. Na pia wako very greedy. So ukiwapea opportunity ati wao waunde sheria ya venye watafutwa, of course wataunda sheria yenye ni impossible kuwafuta. So what the constitution did ni ati ilisema parliament watengeneze sheria ya venye tunaweza rikolasi. So si unaona hiyo ni kuambia parliament waunde sheria ya vile watafutwa kazi. Mimi na recommend kwamba hiyo kitu ingewekwa direct kwa constitution. Na lazima tutakuja ku rectify hiyo mess through a referendum. Lakini for now that is the law, kwamba hawa si wa parliament ndio wanafaa kuunda law ya process ya venye unafaa ku recall back. So si wakaunda sheria. Okay, so si tumepitisha constitution 2010. Wakuja wakaunda sheria around 2012 hapo 2011. The Elections Act and the County Governments Act. So Elections Act ilikuwa ina provide venue unaweza recall MP, na the County Governments Act pia ilikuwa ina provide venue unaweza recall MCA. So nataka kufocus kwa MP. So Elections Act kulikuwa na section 45, section 46, section 47, section 48. Acha nikueleze venye waliandika sasa au ma MPs. Waliandika hivi. Number one, if you want to recall MP wako, huwezi mrecall kama ni 2 years after election na kama ni 1 year before the next general election. So inamaanisha kwa 5 years, umebaki na miaka 2 yenye ndo unaweza mrecall back. Alafu akaeka hivi, ndo mrecall, lazima uende kotini, high court, ueleze reasons mbona wataka kumrecall. High court ya green na wewe ikupe judgment ndo uende sasa kumrecall. Wakasema hivi, ukitaka kurecall MP wako, kitu ya kwanza hufai kuwa uliwaivai ama uliwaitafuta hiyo kiti ya MP in the last election, na uwezi sponsor mse afanye hiyo kitu, like uwezi kwa involve directly or indirectly kama umaitafuta hiyo kiti ya MP against mse. Okay? Ai, kakuje kaka kitu ingine, ikasema lazima ukue ulikuwa registered voter kwa hiyo constituency time yenye umse alipigi wangwa kura. Yani in the previous election, hii yenye ilipigi umse kura, lazima ukue wewe ulikuwa registered voter hiyo time. So inamaanisha hiyo inatoa kwa list any Gen Z mwenye alikuwa 17, 18 mwenye mpata ID juzi aka register as a voter. Unaona? Bas. Kakuje ikasema dom recall ni u collect majina, address, voters ID number na ID number na signature ya at least 15%, no not 50, 30% ya registered voters kwa constituency. For example, Kabete, si mnataka ku recall MP wenu, Kabete mko na 98,000 registered voters. So inamaanisha 30% ya hao wasi wenye wako registered kwa hiyo 98,000 lazima wakusainie chini kwamba wataka kurecall umse. Then wakasema
ndo umrecall ni upeleke hii list kwa IBC, IBC wa verify kama hii list ni ya ukweli. So kitu tena na kuja na shindwa ni IBC hawajui signature yako. Unless wakama up na software yenye ukiregister as a voter, sasa zile signatures wako sasa na signature verification system yenye sasa wanaweza scani na wa verify na hii. Sema lazima wa verify hizi signature zako. Wakisha verify na wakikuwa satisfied, wanaandikia National Assembly barua notice. Wanaandikia speaker wa National Assembly notice kwamba mse anafaa kuwa recalled. Speaker akisha tumiwa hiyo notice, unashika, kuna wekwa sasa an election kwa hiyo constituency, kwa uchaguzi kabisa ya kurikoluo MP. Na in that election wakaweka kwamba lazima watu wenye wanataka kurikolo UMP wakue 15% of the voters from every ward. Like kayo constituency kuna ward 4 ama iko na ward 3. Lazima 15% from every ward wakue wamevotia hiyo kitu ndo mse aweze kutoka. Unaanza kushikanisha pole pole. Na lazima kukuwe na more than 50% of the registered voters wa vote kwa hiyo election. So ikakuwa hivyo. Sio ni sheria wamepitisha. So venye Kenya pia uhuru ilikam, kuna watu wanaitwa Katiba Institute na pia kuna NGO inaitwa TIM. Alright? Wakaenda kotini. Wakasema, hey, sheria ni upuzi, hai make sense. Hakuna venye mnezeka sheria ngumu hivi kurikole MP, inafamu weke sheria yenye iko achievable. Jui kitu ni venye mnaiweka hivi, imekuwa almost impossible kurikol MP. Koti kasikiza hiyo kesi, kukaundwa 3-judge bench. Hao majaji walikuwa Justice Odunga, Justice Chacha Mwita na judge mwingine anaitwa Kanyi. So wakasikiza hiyo kesi wakapeana judgment. Hii judgment unaweza itafuta online, unaweza google, inaitwa petition 209 of 2016. Petition 209 of 2016. Ilikuwa delivered in 2017. So kwa hiyo judgment kuna mahali hao majaji walitusaidia. Of course hawakutusaidia kabisa kabisa completely venye tungetaka, but kuna venye wali help kiasi. Kitu ya kwanza wakatoa hiyo story ya ati lazima ulikuwa voter in the previous election ndio urikole MPO, wakatoa wakawacha lazima tu ukuwe registered voter kwa hiyo area. Kitu ingine wakatoa hii story ya ati lazima uende kotini uprove mbona unataka kurimove mse, upewe judgment ya high court ati ndio uende kurikolu mse, wakatoa hiyo story. Kitu ingine wakatoa ile requirement ya at least 15% kwa sijui kila ward wa vote ati ndio umse atoke. So wakatoa hiyo kitu. The other thing walitoa ni si lazima ukwe ulikuwa aspirant, ama hata kama ulikuwa aspirant bado unaweza initiate process ya kurecall MP. So kuna vitu walitoa, but kuna zenye waliwacha zenye bado ni problematic. Kitu ya kwanza yenye waliwacha yenye ni problematic ni chokoza yenye waliwacha yenye ni problematic ni story ya kusema kwamba huwezi recall MP 2 years after election na 1 year before another election. That's one of the things yenye mimi nimenote waliwacha hapo yenye ningewisha wangewacha. So after hizi sections ilikuwa declared unconstitutional by the High Court, of course parliament haiku go forward kuunda another law. Okay? So ni advice gani nawapea majenzi wenzangu ni hivi. We are in a setup. We are living in a setup. Yani, hii country sahi is a setup. Tuko in a big box, enye hata ukizunguka, there is no door. Kitu nafaa kufanya ni hivi. Kitu ya kwanza, tusukume hawa bunge wapitishe IBC, hiyo sheria IBC kwe signed into law. Oh, washa ipitisha. President nafaa kwe signed into law. Isainiwe. Tukue na IBC. Okay? Tukisha kuwa na IBC, kitu ya kwanza tunafanya si kurecall ma MP majama. Kitu ya kwanza nye tunafanya, tunapush president. Kuna kitu poa sana yenye Maraga alitufanyia kabla ondoke. Constitution Article 267 inarequire kwamba kama parliament haitapitisha sheria fulani yenye iko required by the constitution, tunaweza dissolve bunge. So kuna sheria wa kupitisha inaitwa the gender bill
ya gender. Hawakupitishanga hiyo sheria. So Maraga akaandikianga president hiyo time Uhuru akirecommend parliament ikuwe dissolved. Na ukweli alikuwa within his right na constitution ilikuwa inamwalau ku recommend kitu kama hiyo. Now look, sisi hatuangalia ati aliandikia Uhuru. Si, the office of the president institution, si individual. IBC kisha ingia hivi. Kitu ya kwanza tunapush, atupush hata IBC, atupush hata parliament, na push president a dissolve bunge on the basis of that hiyo ruling. Unaona? Number two, strategy number two. Tusukume IBC kwamba tuataka referendum. Referendum ya kudu nini? Ya kurectify constitution. Unaona story kama ya corruption? Hatuendi kuwa nayo kwa under the ethics and anti-corruption bill. Tunaiweka ndani ya constitution chapter 6 ya integrity. Iyo tunaiweka hapo. Tuna declare death sentence hapo ndani ya constitution. Hata siyo ndani ya law. Unajua kisha weka kitu kwa constitution, mtu haizi badilisha. Hata bunge haiwezi badilishwa. Iyo ni constitution. Everything yenye anaunda lazima iko in tandem with the constitution. Kitu ingine tunabadilisha ni hiyo article 104 ya kurecall MP. Tunaeka ikwe very easy kurecall MP na tunaiweka ndani ya constitution sasa. Atusemi oh sijui bunge enda mkainaki lo. Tunaiweka hapo ndani, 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 in the constitution. Tunaiweka hapo ndani. Kitu ya tatu yenye tunadu. Unaona kuna kitu nime notice tangu e-constitution mpya ikamu. Madeputy president na madeputy governor wanasumbua. Hata sahi tukielect our Gen Z president, unapata deputy tu anasumbua. Na the reason anasumbua ni juu ya political interest. Unapata ngumse akisha win kuwa deputy, process ya kumtoa ni kama process ya kutoa president. So inakuwa very difficult kutoa umse. Sijua anajua president haizi mtoa, process ya kumtoa ni kama ya kutoa president ni kumuimpeach parliament na si rahisi. Umse anaanza kuwa out of touch na reality, anaanza upuzi. Unaona, hizo vitu zenye Ruto alifanyia Uhuru, hizo vitu zenye Gashagu anafanyia Ruto, inafaa, hata kama president hata kuwa Ruto, let's do it for our future. Okay? Of course, sahi, Ruto, anybody mwenye anasumbua Ruto is a plus for us. But, inafaa to protect the presidency ili aweze kufanya job yake. Tuto hiyo immunity ya deputy president, umse ya kuaneza futo tu kama cabinet secretary. Kitu ingine, tukue very specific about certain things kwa constitution. Naona kitu kama debt, tulikuwa very specific kwa constitution kwamba wezi borrow above a certain percentage of the GDP. Naona tayari washa pitisha. So easy problems to encounter inafaa tukuja tuziweke sasa ndani ya constitution. So after kudissolve parliament, after meleta the new parliament, inafaa kitu tunafaa tufanye next. Ni kuweka hizo vitu kwa constitution. Kusema ukweli, mimi nimetamani sana kuwai run for political office. But let me be honest. Hata kama nimepata ma request, inbox, nini, comments, ni simame UMP ama nini. Siwezi taka, siwezi, iyo ni stress, iyo ni, I just don't. Mtu asiniambie kitu kama iyo. In the system is broken. Me, until to fix this system, mi siwezi taka iyo kiti. Because currently saa hii, tunafight na vitu mingi. Tunafaa kuchange adi culture. Wasi uko kwa village wanavotia mtu on very stupid reasons. Na ndo mana venye tumekua tuki campaign, tumekua tukisema, we are not our parents. Johondi ametuzoea, wanamwambia, oh, leta benihina, waombe, hizo vitu. Uko village wanasema, oh, we ujaoa, we nini, atuwezi kupigia kura. We need to change this whole system. Tukisha change system, itakuwa very enjoyable kuwa politician hapa. Na hii kitu nye tunashindanga tukisema, oh, politics is a dirty game. It's a dirty game because we've made it dirty. Tungekuwa tunafanya politics ya issues. Politics ingekuwa tamu sana. But for now, me, I'm just happy doing what I'm doing na kuparticipate kwa revolution. But kuenda kukaa huko na wabunge, mi naona nikawa, kitu ya kwanza watarudisha ni akili yangu nyuma. Watafanya ni kwe mjinga tu. Na tena hii system, hata ukiangalia our political parties, awana any, hata kama ni opposition political parties, is the opposition ODM waipa nini, they give people tickets on the basis of how much money they've been given. So unapata hawa watu, they don't even support good leadership. Unapata mtu mwenyako na akili anaweza tusaidia party juu, wanaitisha bribes for nomination na kupewa ticket. We need to clean up this whole system. Na haitakuwa rahisi. Let me tell you, power must fight back. Power will always fight back. But we must remain strong. Kama tumeamua ni revolution, wase musi back down. Musifike point mu feel ni kama, oh, we've done enough. Ruto ame apologize, wachana na
Ruto, my friend, ni pretender. Eh? Ruto anatu manage. Inafatu sukume Ruto paka afanye every single thing yetu namwambia. Unaona paka saya ataki kufuta cabinet akona ma excuses za upuzi. We need to push that guy. Inafatu mfinye proper. Paka afanye venye wananchi wanasema. After that, to clean up his system yote, then we begin a new Kenya. Mini ko ready. I'm ready to be arrested. I'm ready to be detained. I'm ready to die. Sistuki, hainishtui, na inipei uzuni. I'm already saved. I've accepted Jesus Christ as my personal savior. I'm ready to go to heaven. Remember, earth is a short time. Heaven is for good, so I don't care. Kama imefika ni time ya kuchange country yetu, let's change it for good. Let's change it. Let's make this the Singapore of Africa.